Karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza popcorn za caramel au popcorn za sukari tamu sana na ni rahisi sana kutengeneza. Karibuni and let's get straight into the video. And before we do that, please kama hujasubscribe, ninaomba subscribe. Kama wewe ni returning subscriber, ninashukuru sana. Naomba mlike, mcomment na mshare and let's get straight into the video. Utakachokifanya cha kwanza, utachukua sufuria yako. Kama unatumia sufuria, kama unatumia frying pan, hakikisha frying pan yako iko deep kama ya kwangu. Kisha utaweka mafuta yako kidogo, mafuta ya kula. Hakikisha unatumia mafuta ambayo sio ya olive oil au sio mafuta ambayo yana flavor or anything like that. Hayo mafuta tu ambayo ni neutral, yanaweza kawa peanut oil, yanaweza kawa sunflower oil, yanaweza kawa mafuta sunflower oil au peanut oil. Usitumie sesame oil wala usitumie coconut oil wala olive oil. Lakini kama pia unataka unaweza ukatumia, ila haitakuwa na ladha nzuri. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka hizo beans zako za mahindi ambazo ni za popcorn ambazo unanunua kwenye maduka tofauti wanauza kwa kilo. Unaweza kununua supermarket, wanakuwa wameshaipack vizuri, ama ukienda sokoni unaweza ukapata pia wanakuuzia nusu, robo au kilo kwa jinsi unavyotaka wewe. Baada ya hapo unaeka sasa mahindi yako. Kisha mahindi yako unafunikia, unapunguza moto wako medium to low ili popcorn zako zisije zikaungua. Alafu ukishafunikia kama hivyo unavyoona zinaanza sasa kupop. Kwa hiyo inamaanisha kwamba popcorn zetu zinaanza sasa kuwa popcorn. Zimetoka kwenye mahindi zinakuwa popcorn. Kwa hiyo sasa zikishamalizika kupop, tutaendelea na step inayofuata. Popcorn zako zikishakuwa tayari, utazimimina katika chombo kingine. Baada ya kuzimimina popcorn zako, sasa utachukua either chombo kile ambacho ulikuwa unatumia kutengeneza popcorn, ama unaweza ukatumia sufuria nyingine safi. Mimi nilitumia the same sufuria kwa ajili ya kuendelea na step inayofuata. Usijali popcorn zangu zilimwagika kwenye jiko, nyingine nilizokota, nyingine nikazila, nyingine nikazika tena kwenye bowl. Kwa hiyo hazina shida. Baada ya hapo sasa nikachukua ile sufuria yangu, nikaweka jikoni, kisha nikaweka sasa sukari yangu. Sukari yangu ilikuwa ni kikombe kimoja kikubwa, zile measuring cups, brown sugar, nikaweka na kikombe nusu cha maji. Baada ya hapo nikakoroga, nikahakikisha kwamba inakorogeka vizuri na moto wangu ulikuwa medium to low, mpaka pale ambapo itakuwa inachemka kabisa na sukari imeshayeyuka vizuri kwenye maji. Baada ya dakika kama 5 sasa, kama mnavyoona, sukari yangu tayari imesha rojeka kabisa, imesha lainika, yani inachemka, imesha kuwa bubbly, yani imeshaanza kutengeneza ile sort of like glue, inaanza kustick. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitachukua blue band yangu. Kama una blue band unaweza kutumia butter. Ni vizuri kama utatumia unsalted butter, lakini kama pia unayo salted sio mbaya. Kwa hiyo nitaweka blue band yangu vijiko 2, kisha nitaikoroga vizuri pamoja na hii mixture ya sukari pamoja na maji. Kisha utaikoroga vizuri kabisa. Hakikisha moto wako uko medium to low ili sukari yako isije ikaungua. Utakoroga vizuri kabisa mpaka pale ambapo butter itakuwa imeshayeyuka vizuri kabisa kwenye hii mixture. Kwa hiyo na yenyewe imekuwa kama liquid form. Baada ya hapo tutaweka sasa chumvi kijiko chetu kimoja kidogo, na watu wengi watauliza kwa nini tunaweka chumvi na kati popcorn zetu ni za sukari. Well, tunaweka chumvi kwa sababu tunataka tu enhance flavor ya sukari, tunataka tuongeze flavor ya sukari. Kwa hiyo ndo kazi ya chumvi. Baada ya hapo tutakoroga vizuri, kisha tutaweka kijiko kimoja kidogo cha baking soda. Na tunaweka baking soda ili kuweka ile rangi izidi kukolea, ile color ya golden color izidi kukolea. Ndo kazi kubwa ya baking soda. Tutakoroga vizuri kabisa kuhakikisha kila kitu kimemix vizuri, na baada ya hapo tutaenda katika stage yetu ya mwisho, process yetu ya mwisho, na tutamimina sasa zile popcorn zetu zote humo katika kikaango chetu. Kisha tutaanza kuzichanganya haraka kwa sababu hii ni sugar na ina crystallize haraka, yani inakuwa ngumu kwa haraka. Kwa hiyo ni vizuri ukishaweka popcorn zako uzikoroge haraka. Au pia unaweza ukachukua hii caramel sauce ukaimiminia kwenye popcorn zako na ukakoroga. Either way ni wewe tu. Kwa utafanya hivyo, na baada ya hapo tutaendelea na step ya mwisho kabisa.
Baada ya hapo utachukua tray yako ambayo ni kavu kabisa, kisha utamimina popcorn yako yote ili popcorn yetu iweze ikapoa vizuri. Kwa tutaimimina, tutaiacha hapo, baada ya dakika 2-3 itakuwa imeshapoa. Baada ya dakika zako chache popcorn yako itakuwa imeshapoa. Sasa utaenda tu na mikono yako ambayo ni misafi, utakuwa unaziachanisha kwa sababu zilikuwa zimegandana. Popcorn tayari ziko tayari kwa ajili ya kuliwa. Ni very crunchy na ni very caramel like na ni tamu sana. Please try this recipe. Na please kama hujasubscribe, ninaomba usubscribe. Nasubiria nini? Subscribe. We are on our way to 1000k subscriber. Nashukuru sana kwa wote ambao mmesubscribe, na kama hujasubscribe na umeclick kwenye video hii, please ninaomba usubscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare ili video yetu izidi kusambaa zaidi. Ninashukuru sana kama umeangalia video hii. Asante sana and see you next time. Bye bye.